Unguja ndo kufanyika mapinduzi. Pemba ilikuwa ni kuja ni watu mkiani kufuata. Sasa akaja kuwekaweka kufanya fanya ile fujo lake. Lakini hapa nashukuru kwa bali kwenda kwa bwana Ahmed Nassor akasalimiana naye na vile kwa adabu kabisa na mkewe mama yake Nassor Bi Mariam. Akatoka kaja kwa babu yangu akaenda kwa mzee Mohamed Suleiman na akawapa amri wale askari kwamba hapa tafadhalini hapa hawa ni wazee wangu mimi wameniweka vizuri. Nimekaa nao hapa kwa wema sana kwa hivyo sitaki nisikie nimefanya fujo. Lakini sasa baada ya kuondoka yeye tena alipokuja akaambua Karume kwamba huyu atakuja kupindua atakuja kukunyima madaraka na nini akafanya njama Karume na Nyerere wakamchukua Juno Okello akaingizwa ndani ya ndege kufika Unguja akakamatwa na usalama wa taifa Unguja Dar es Salaam pale wakamkamata majeshi wakamchukua wakamsafirisha wakamrudisha kwa Kenya na ni Uganda. Hebu kwa muktasari nipe mlishi vipi na Okello hapa? Mimi nilikuwa ni mdogo sikumfahamu sana. Lakini ulivyohadithiwa? Alikuwa hana tabu yote. Yaani alikuwa akifanya kazi kwenu? Alifanya kazi kwa bwana Ahmed Nassor Mazrui. Okay. Babake Nassor yule. Naam. Walikuwa wanajenga ile shule ya Fidel Castro. Sasa yeye alikuwa kazi yake pale kubatia kokoto. Kusimamia ubachaji wa kokoto na kushinda kama ni foreman na kuzipeleka pale kwa sababu kweli ya serikali ilikuwa ipo lakini mashine ilikuwa haitoshelezi. Kwa hivyo ikawa naye pia anashiriki katika kazi za kubachia kokoto. Ndio kazi yake. Na akiishi hapa hasa na mimi nyumba imevunjika hivi karibuni leo baada alikuwa akiishi. Hapa pa Mkanjuni. Na baadaye hiyo nyumba hiyo alikuja akaishi mzee mmoja akifanya kazi kwa bisabia miti nyuma pale Bituo tukimuita maarufu ambapo nyumba yake sasa pale imevunjwa juu. Binani? Bituo. Sabiha binti Juma Buhamisi. Sasa bwana Suleiman Juma yeye alikuwa ni ndo mzee wetu Mazurui. Baadaye alikuja akawa kamisa wa Wizara ya Kilimo baada ya mapinduzi. Okello alipanga tu hapa alipangishwa. Alipewa mahali pa kukaa. Hapa watu zamani walikuwa wapewa nyumba. Ilikuwa si nyumba sasa ni banda lakini ilikuwa zuri. Kwa hiyo standard ya wakati huo ndio alipokuja hapa baada ya mapinduzi alikuja kama kusalimia jamaa zake. Kuja kusalimia. Na kufanya vile vishindo vyake. Kufanya vishindo vyake. Teremka pale zikatolewa stand gani ile kwa Mazuri likapigwa tukatoka sie tutatizama watoto. Alifanya kama ya kufurahisha. Ya kufurahisha alafu akaenda kule. Nassor yuko wapi babu? Amwambia kwa babu. Babu. Nakuja mheshimiwa nakuja akatoka vipi? Mali amko wapi? Kuja pale akawamkia akokusha akawambia mnaona hawa ni wazee wangu hawa. Wamenilea mimi hapa nimekaa nao kwa uzuri sana kwa wema. Sitaki nisikie hapa amefanya gani. Niko wapi mzee Mohamed Suleiman baba yako akaenda kwa kwa Mohamed akaja. Pitia kwa huku. Nasikwambia. Kai. Akaenda kwa Mohamed Suleiman akaja kwa mzee Abdalla Mbaru kwa hapo babu yangu. Wakaitwa wazee hapa alipofika akamwambia mnaona hawa. Hapa mimi nimeishi wote wazee wangu hao. Kina Mohamed marehemu ambao kwa nyumba hii hapa. Na bwana Mohamed hapa na wengine wakaitwa pale Mwembeni. Wakaja pale kukusanyika nao na wanajeshi wale wamezunguka pale na Okello. Mwambie bwana hapa na msikifu wa Okello wazee wangu bwana. Akaonyesha mnaona banda ile pale ndio kwandishi. Sasa alotokea tena huko akamkamata akamrudisha kwao Uganda akaenda kaifia gerezani.